Bana Gamondi ameshaita kikosi chake Michael. Umeiona listi yake, bila shaka unakwenda kuminyana na Kuwait kwenye mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Kwa kikosi kilivyo, timu chini ya kocha mpya, nini cha tofauti na kitegemea kwa Stars hii ya sasa hivi tukilinganisha na ile ya Suleiman Morocco? Ya kwanza kwenye kikosi ambacho amekiita, hauoni kama kuna maingizo mapya mengi hivyo ambayo mwalimu ameyafanya. Inaonekana bado anafanya kitu ambacho ni kizuri. Kila Babula wamekuwa in and out, anaingia na kutoka. Alalaki ya wale ni wachezaji ambao wanakuja na kutoka. Kwa hiyo hauwezi kuona kama kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye kikosi ambacho kimeitwa. Kinachobakia ni kuona mbinu za kiuchezaji na za kiufundi ambazo Gamondi anaweza akazintroduce ndani ya kikosi cha taifa, kwa maana ya Taifa Stars, kuanzia kwenye mechi dhidi ya Kuwait, lakini pia kuelekea kwenye finali za AFCON ambazo sasa hivi ukizungumza muda unakaribia kwenda kuanza. Tayari mpira umeshazinduliwa rasmi ambao utatumia kwenye mashindano na siku zenyewe zinahesabika. Tarehe 21 Disemba sio mbali, michuano inaenda kuanza. Kwa hiyo kwa national team nafikiri Gamondi moja kati ya vitu ambavyo atatakiwa kuanza navyo. Kwenye kipindi cha mwisho cha Hemed Suleiman Morocco, timu ilikuwa na struggle hata kwenye kufunga. Timu ukiangalia kwenye mechi za mwisho hapa, hata kuanzia zile za chani pale mwishoni baada ya kucheza dhidi ya Morocco, mechi zilizofuatia hapa katikati, timu imestruggle sana kwenye kupata magoli. Maana yake ni kwamba mwalimu anatakiwa kuanza kulifanya kazi hilo eneo. Mimi kwangu kwa kile ambacho anakitazama kwenye timu ya Taifa Stars mara nyingi, sioni kama tuna shida sana kwenye eneo la kudefense. Kwenye eneo la kuzuia, mimi sioni kama kuna shida sana ambayo huwa inajitokeza mara nyingi. Imekuwa ni timu ambayo defense wise iko sawa sana. Hata kwenye national team call up ya wachezaji ambao wanaitwa ni rahisi sana. Hata ukiambiwa wewe uite wachezaji kucheza kwenye eneo la kiulinzi, unaweza kufumba macho tu afu kifumbua unasema fullback wangu ni huyu, center backs zangu ni hawa, kiungo ukabaji ni hawa. Lakini kuanzia kwenye eneo la kiungo wa uchezeshaji kwenda kwenye eneo la kushambulia, hapo ndipo ambapo inaonekana kuwa na changamoto. Sasa hilo ni eneo ambalo nafikiri kwa sasa Gamondi anatakiwa kuliangalia kwa jicho la upekee zaidi, kwamba tunawezaje kuwa na timu ambayo transition ya kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia inaweza ikawa na haraka na ufanisi, kwamba tunawezaje kutoka kwenye la kuzuia kwenda kwenye kushambulia kwa ufanisi zaidi. Kwa miaka hivi karibuni eneo la ushambuliaji limekuwa likiongozwa na Simon Msuva pamoja na Bwana Ali Samata, ambao wao sasa hivi unaweza kusema hawa thank you wanakaa pale waangalia vijana. Kuna introduction ya wachezaji wapya hapo kwenye eneo la kushambulia. Mwalimu anawezaje kutengeneza mazingira kina Morris Abraham, kina Kevin John na wengine kina Selemani Mwalimu, hawa ambao wanakuja sasa hivi wanawezaje kutengenezea safu bora ya ushambuliaji. Kina Faisal Salum ambaye anaonekana kuwa ni moja kati ya playmaker bora kabisa kwa sasa, wanawezaje kutoa the best kwenye national team. Kwa mimi nafikiri kwa Gamondi kitu ambacho anaweza akawa kama ni deni kwake ni kuitengeneza safu ya ushambuliaji ambao sasa tunaona kwamba tutakuwa na comfort kwamba sasa hivi tuna watu ambao wanaweza akatufungia magoli kwenye eneo la kushambulia. Watapatikana kwa namna gani? Tayari tunao wachezaji ambao wanaonekana wameshaonesha vile ambavyo wanaweza kufanya kwenye ngazi ya club. Kwenye national team wanaweza kutupa kitu cha namna gani? Nafikiri ndio eneo ambalo kwangu Gamondi anaweza kulazimika kulitolea macho zaidi, ukiachilia mbali eneo la kiulinzi ambalo mimi naamini kuna maeneo ambayo pattern zake ni rahisi sana kuzipata. Yaani kwa mfano leo hii kuipata pattern ya Job na Baka ama Job na Bakari Nondo Mwamnyeto plus pembeni Mohamed Hussein ama plus Pascal Msindo kwenye eneo la pembeni plus Shomari Kapombe kwenye eneo hili au Mwaikenda, ni rahisi sana kuliko kuipata pattern ya kwenye eneo la kushambulia, kuanzia kwenye kiungo cha uchezeshaji kwenda kwenye eneo la kushambulia. Hapo ndipo eneo ambalo kwangu naamini Gamondi anatakiwa kulifanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Tathmini yako ya kundi letu kwenye AFCON, Algeria, Tunisia, Uganda pamoja na Nigeria, kuna namna ambayo utamdai kocha Gamondi kama akishindwa kuqualify kwenda 16 bora? Kwa historia unasema kuna mataifa mawili hapa ambayo ni majiant so far, kwa maana ya Tunisia pamoja na Nigeria. Japo kwa sasa utasema pengine kuyumba kiasi kwa taifa kama Nigeria inaweza ikawa ni advantage kwa kuweza kupita na huo upepo wao mbaya ambao unawapitia. Wewe upite kwenye upepo huo
ujipenyeze uende kwenye hatua ya 16 bora. Tunisia ni taifa ambalo qualification kwao kwenye mashindano mengi sio issue. Yaani Tunisia kusikia wamequalify kombe la dunia wala usistuki. Yaani wala usistuki hata kidogo. Wewe unaona kwamba ni Tunisia wamequalify. Wanaweza akaqualify with outstanding performance. Lakini ndani ya mashindano Tunisia amekuwa sio timu ambayo inatisha sana. Hata wakati finali za mwisho zinamalizika kama nakumbuka, Tunisia hakuwa na performance nzuri hivyo. Sijajua changamoto ambayo inawakumba huwa ni nini, lakini unasema kama wanakutana na changamoto nyingi kwenye tournament yenyewe, basi na sisi tunaweza tukashindana nao, angalau na sisi tukavuna kitu. Lakini kwa mujibu wa swali lako kwamba either tutavuka ama tutavuka, tusipovuka kwenda kwenye hatua 16 bora, kwangu sidhani kama inaweza kawa ni deni kubwa hivyo kwa Miguel Gamond. Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni, mimi matamani yangu ni kuona kwanza tunakuwa na uzoefu wa kuqualify. Yaani tuwe na qualify hivi mara nyingi. Yaani kwamba kuqualify sio tena miaka 20. Tuna qualify mwaka huu, unaona mwaka huu tunacheza 25, 27 tutacheza tena, tucheze tena 29, tucheze 31. Hapa hivi iwe ni back to back to back to back. Tuwe na desturi ya kucheza hapo ili baadaye tunavyoanza kumdai mwalimu mafanikio kwamba tunataka sasa 16 bora, tunataka robo finali, tunataka nusu finali, iwe kweli tumeisha tengeneza mazingira ya kufika kwenye mashindano mara nyingi zaidi. Hata kama itakuwa sio uzoefu wa wachezaji, hata delegation yetu tuwe na uzoefu kwamba tunaenda kwenye mashindano haya, tunatakiwa kuwa na ABCD ili tuweze kuvuna kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Unless tutahitaji fluke ili tuende kwenye hatua ya finali labda au nusu finali, lakini tutarudi tena chini. Lakini tukienda kwa mipango kwamba tumeenda 16 bora, tumeenda 16 bora, tumeenda 16 bora, tumeenda robo finali, nusu, tunaweza tukawa na kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa mimi kwangu naweza kawa sina deni kubwa naye sana, lakini angalau kama tutashindwa qualify, basi performance yetu ionekane kuwa ni nzuri na yenye future. Yaani tuone kesho yetu ni nzuri. Asante sana. Shukrani sana. Alijadua Zizi September.